kunifuatilia? Sana kufuatilia nini? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Unajua mwanamke unanichanganya. Sasa mimi nakufuatilia na kufuatilia wewe kama nani katika dunia hii? Haujui mimi. Wewe mbona unapenda kunipanda kichwani wewe? Hapo nyenye mke wa kibongo bwana, eti hapa basi kikuna mtu njiani anakutamani. Sasa kwa unipenda sana naambia wewe mimi nakujua tangu lini nikakujua. Unajitoa fahamu, si ndio? Sio unajitoa fahamu, mimi sikujui wewe. Mimi sikujui, najitoa fahamu kitu gani sasa? Haujui. Sikujui ndio. Tondoe shoga yangu. Mimi nakujua. Shoga yangu wewe mimi nakujua. Alafu mimi na gugu wewe. Mimi na gugu kama nini? Lakini kwa sehemu nyingine kubwa hata sina. Wewe Sterling? Ah, sina hata gugu. Wewe mwanzako naimba mimi. Nacheza. Talabu naimba kama nini? Naimba kama nini talabu? Nikuoneshe. Na nakuonesha kweli nakuonesha. Mimi mwanzako naweza kuimba mimi sure. Naimba talabu wewe, naimba kama nini talabu? Nikuimbie? Ngoja nikuimbie za sauni. Achiangazi bibi mchuma unaondoka huo. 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 Achiangazi bibi mchuma. Mwenzangu wewe wapi? Maki kisigino mwenzake kiatu. Mwenzangu wewe nani? Unakujua mimi nimekuona wapi? Afuate maneno mengi. Unajua muda wote nimekaa hapa nakusubiri wewe. Sikia wewe. Sawa. Kama una njaa wewe sema kabidi kufanye mpango ndio kula. Watu sasa tumeshaburugo na ndugu wetu kutoka tuelewe kama tatizo yetu. Sasa unakuja kuniambia nakujua, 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 unajua, unajua mimi ni wapi? Tangu lini mimi nikaa na nani na wewe? Ina maana unijui mimi? Ah, sio kama hivyo bwana. Kwa mimi napoteza muda wangu hapa nakusubiri wewe unakuja nakwambia afadhali nimekuona unaniambia unijui. Achana mimi bwana. Wewe. Dada sikia. Afu sinionyeshe kidole. Sikia ngwambie kitu mimi napiga makofi. Yaani huyo nyani mwenyewe anasubiri napiga makofi nyani mwenyewe anasubiri. Sawa. Nipige makofi. Napiga makofi nyani anasubiri unajua nitakuja kupiga mikofi pa afu nakuja natoka alama. Ogo, wewe angalia. Kumbe wewe. Mimi nakujua ungesema tu mimi fulani binti fulani mwele kwa fresh. Asingepata tabu ya kuanza kuhangaika tena na mimi naye. Shindwa kumjua mtu asipige kofi lako ambalo kwa sababu kwanza atakakupiga. Amna kuna kitu kinaitwa blues. Blues. Yaani ukiamrisha hivi ndio vinaanza vinaanza. Vinaanza vinaanza. Afu mkono na una hila huu jamani. Una kilanga huu. Wewe mkono nawe unaingilia vipi mambo ambayo yakuhusu? Wewe. Nipige lokofi ambalo kwanza kunipiga. Ah, mimi sijamaanisha hivyo. Yaani mimi nimemaanisha ile. Kule kwa tu Zanzibar. Kule kwa tu kwingine unahitaji kule Tanga. Umeona eh? Wazee wa mahaba. Sasa mtu ukimuta mpenzi wako, unakumwambia kwamba nakupiga kofi. Yaani mwenye anajua hizo. Eh, sapa mahaba. Umeona? Yaani unamwambia kama unataka vile. Angalia vigele. Wewe, bora eh. Yaani hapo ndo umuta mpenzi wako tena. Unamwambia sasa kingine tena. Wewe, bora. Yamba kwisha kazi. watu wanafanya zetu. Hapa sio ni kani. Ile mambo yakipita ajua kistambu tosha. Majani haya wewe. Kistambu namo kupendea. Wewe vipi?
kufa kadi huko unapajua. Eh. Wewe unaenda kujipita, si ndio? Ah, kiti wapi mimi? Ni mwanzio basi. Dada Mama Halima. Mama Halima kanambiaje kachume kisambu. Nikamwambiaje mwanzoni ni kisambu. Nikienda kule shuga yangu ataniona, umeona? Basi si nitume kisambu utakanambia wewe unaenda tabia mbaya, mimi naye tumetoka mbali, shini kona. Basi sawa, wewe nje kuchuma kisambu ndio hivyo. Nilikwambia nini mara ya mwisho? Ah, nilikuelewa jeuri tu. Bijeuri mimi wewe. Ujeuri mimi unaniponza. Unajifanya uelewi, si ndio? Hamna. Nilishakwambia, hamna utakachokifanya. Mimi nishindwe kukijua na hamna utakapokwenda mimi nishindwe kufika. Ni kweli, hadi huko unapajua. Huko polini. Hadi huko. Umenilia kona, yaani umempitia denge. Close yango, yeye anasema. Kwenye mpira anasema kona kiki umezunguka. Kimbia na huku sasa. Ah, kukimbia siwezi. Kwa sababu gani ujue? Kisambu cha Malima hapa cha kichuma. Hapo mimi nilimwambia mzee mimi siwezi kwenda, nikienda kwenda kukutana na shoga yangu. Umeona akanifanya oh, nenda, shoga yako akuoni. Ah, angalia sasa. Ah. Kimbia sio dai. Acha tu niende nimfuate Mama Halima, nikaambia na kisambu hakuna. Hivi visambu vya watu wenyewe wamenikataza. Sete. Ila dabu wakutani ila mzima inakutana. Tutaonana eh? Basi nilikuepo. Mganga hapo ndio unakotoka kulia. Wewe unabama tatizo mganga atakuwa ameshaisha. Sasa kwa nini ananijia tena sura ngumu? Ni sura hip hop, ni sura yenyewe inajieleza. Ukijua kuongea, unajua kuongea na kukulipia. Sasa mganga uko kule gani? Ulipokosea unapajua wewe. Wewe umekosea masharti. Masharti tulopanga sio umekosea. Afu nakwambishe mbishi. Nimekosea wapi mganga? Wewe umeniambia kabisa kwamba mimi hapa nimlete mke wangu afanyoe zindiko fresh yake itakuwa sawa. Nimekosea wapi? Uamini. Ngoja sasa ni kuaminisha kuwa umekosea. Mbabu. Tazama hapo. Tazama hapo. Mganga, mimi hapa sindi kwa naongea na media hapa mganga. Nimekosea kabisa hapa. Misiri. Haikupaswa kutoa nje. Mbona msikusema? Ndipo ulipokosea kijana. Umekosea sana. Makosa makubwa sana. Umekosea kijana. Mganga Medi mimi rafiki yangu. Hapo vile vile wewe unaambia ukishamdusha mpa kinga mke wangu fresh kick tutakuwa sawa. Hujaniambia hivyo. Lakini ni hivi. Umeliona sasa? Ah, mimi nimeona mganga. Mambo leo ataka sana amekuwa. Kweli matatizo mganga. Umealeta. Nimealeta mimi mganga. Sikaja kwako mganga. Kaja kwa yule kwetu sote kaka. Kuonya nini mara ya mwisho? Sasa mimi mganga, yaani wewe ukisema hivyo bwana kwanza unakuwa unakosea. Mimi binafsi kilichonileta hapa, mimi hapa huyu mimi rafiki yangu. Sasa kuna kitchen party ya dada yangu. Kitchen party sendofu na badu, umeona? Ndio nimekuja na tango, umeona? Nimekuja kumleta nini? Kadi huyu hapa ya mchango. Seti mganga. Kweli amekuja kuinalia kitchen party badu na tango. Tena pia kuna vigoma uongo. Ni kweli mganga. Tuna mchango shilingi 10,000 kama naweza kwenda na tunakwenda wote. Mchango 10,000 lakini huyu hapa huyu bure. Umempa ofa. Kitonga anacheleza na kaa. Kwenye mapenzi mubasha. Mubasha. Ni kwa nini unapenda kuingilia maya yangu? Mimi siingilii maya yako. Ila nafanya kinachoniruhusu, si ndio? Naacha shobo mganga. Mimi kina ruhusu. Nikatae bwana. Acha shobo. Subiri nikuonyeshe. Mama yangu. Wewe ushakufa bado? Fungua macho yako. Kaka, mimi sitaki kuona ushahidi. Yaani kuona maiti kwanza ushahidi mimi hata sitaki mwanzio. Amshakufa kwa mzima. Fungua macho yako. Ushahidi mama yangu amekufa kama amekufa ndo nataka hivi kipofu kipofu. Mai shughuli yao ni nakala za kutoma kamani ya mama kama majini kwa hivyo. Binadamu wanakutana ila milima ya kutani. Unaenda wapi? Mimi na wapi? Kutoka vipi?
nimepela kuna rafiki zangu kama Kapimpi, Kitimbe, wale wote wale pale wale sijapa kadi za michango, kwa ndo napeleka kadi za michango ya kitchen party. Kwa sababu ni sipa watu kadi ya michango ya kitchen party. Watanilaumu wale, wanalawama wale. Wewe kadi yako msija nayo. Mimi kadi yako msija nayo. Wewe unakwambia mimi kadi yako ni bure. Hapo unataka na hela. Wewe mimi nakwambia kadi yako bure bwana. Mimi ni fresh tu wewe. Mganga kinachoniumiza mimi zaidi. Kwa nini mimi nikimbie? Wakati wewe ndio mtu ambaye mimi nakutegemea. Kilichokufanya unikimbie nini? Naambia kilichokufanya wewe unikimbie mimi. Sija kukimbia. Nimekuja kuongeza nguvu nyumbani. Nimekuja duki zote zitoka kama sioja nikimbie. Sijakimbia. Mganga wewe unakwenda. Kwenda ni kawaida, mimi naenda ge sana na magari ya mikoani, naenda ningumana ngurukuru kuchuma dawa. Kote huko nafika, naenda mimi sana. Mkena kumbua macho, naangalia wana mganga yuko wapi? Sikuoni. Nikisema jamani yuko wapi? Naangalia bara, kapitia hapa, kapitia hapa. Hapa naona mtu kama wewe. Sehemu kama zile yana miro yangu. Yana miro yako mganga, mimi simekufuata wewe. Mimi si mgeni wako pale. Kwa nini usikiana bwana? Kimbia wote bwana, nimeashindwa maji. Tukimbie wote. Unakimbia peke yako, unakimbia peke yako yupi? Wewe hawezi kuzuru. Nimekimbia kwa sababu mimi yule sio mtu wangu. Yule ni mtu wako. Ina maana kukuua wewe hawezi. Hawezi mbaya wewe. Wewe mbaya wewe mganga wewe. Kwa sababu mganga mimi sielewi kwa sababu unaona sikiaje. Maana mimi mpaka sasa sielewi. Huwa mimi siishi wangi bwana. Nimekuja nyumbani kuongeza nguvu na hapa na dawa mpya. Leo ndo mwisho wa dawa. Mwisho wa dawa. Unaona kuna kitu kipi? Kitumia fresh mwanzo. Kila kitu kinakuwa sawa. Dawa hii hapa, hebu kamata. Boy, hii inafanya nini sasa? Akitokea paka tokea tu. Unamwambia usoni. Allah. Mbona shati yenyewe rahisi? Hebu chukua huko mwangie hivi. Umwagia tu. Kosha kapo. Dawa ya mwisho. Kwa nini unapenda kumuongopea mwenyewe? Hapana, mimi simuongopei. Anajiongopea mwenyewe huyu. Mimi nilihisi. Namu wabaya kweli. Sasa ungeniambia tu kweli mimi sina nguvu mwanzangu, nifanye mambo yangu mimi mwenzio. Haya wewe kuniongopea kwa nini mimi midaa uongo mwanzangu tu? Mimi sikukuongopea. Sikukuongopea kabisa. Ni yako uniangamize si ndio? Kuangamize wapi mwanzangu? Mimi na wewe kuangamiza wapi na? Kwa mwanzo kama nilikuwa nimetoka huko na kutembea shughuli zangu tu, afu mimi nakupenda mwanzo. Ninavyokupenda wewe. Ukija kuniacha mimi mwanzo nitadada mimi mwanzo. Mwanzo mimi kwako mimi. Oi oi, sina hata mtu mwingine, mimi nakupenda wewe. Si eti mganga. Ni kweli mnapendana sana. Feeling hizi mkajalo. Makubwa. Basi sawa. Bwana, basi niko chini nayo. Unani? Usio. Huyu mkeo bwana wa ndoa unaondoka naye hapa. Kimi na kadini bwana wewe sikika. Hamna bwana. Kwa mara ya mwisho. Ole wako ufanye chikitu kwa mara hii. Nishaonieka. Kwanza leo bwana bwana wewe. Babu wewe. Ndio unitaka. Unikombe. Bila kutini yue yue. Huko. Usomo ni kutana na jeni na kuweza kutoa ndio kusaidia sio tena. Aka. Tena sana. Kwa msaada wako baba kuenda kwa hukumu kwa msaada nita. Nimeona nimekuwa mbele yako. Hata kama hajakoma. Mimi namuelewa mimi naokoka. Sikapata na kwenda. Mwachana nani?